Jojo, unajua ni kimbo cha Jackie, aje tingisha, tumeka mna ingine moto tingisha. Okay, welcome again. Subscribe, jenga tunaachilia unapata hapo. Nini kiliwafanya yani pate mdundo wa kuimba nyimba? Mziki na mziki inakuanga sabuni ya roho. Hata ukisikiza mziki unasikia fiti kwa nyumba, hata ukiwa solo. Kama ni aje. Iko hivyo. Hiyo mchonjo. Ilikuwa hivyo. Mnapenda mwimbaji upi, mngeweza kupenda wa support ama mkusanyike pamoja na yeye awape mawaidha? Tunaweza kufanya na Zero School. Zero School pale Dabilia, tulianza na yeye kutoa kitambo. Atupige support, tupige Kalambo na yeye, Bogi Genje wako hapa. Kalambo tunadaisha bado. Kutoka hapo mmefikisha wapi hizo mzee? Si tuko tu, hatuna support kwa hivi. Nairobi hakuna job. Janani kukaa tu, kuna talent hakuna saiki ya kutokea. Sijui itakuwa aje. Ukitaka support gani utapata? Ukitaka waibaji wasaidie. Tunaenda pale tunaweza kupita kwa hapo na Zero School. Pale tuko na sadi ingine kwa kigeje, madojo wako hapo pick up. Tuko hivyo. Pale YouTube wakiingia, usearch Kingboy Child Official, finya subscribe, ushare na bogi yako. Umepiga support hata kama una kitu, umepiga support hapo. Hiyo ni sawa. Kwanza wewe, wewe kwanza umeolewa. Mimi nimeolewa, siwezi kaa hapa kama sijaolewa. Niko hapa kutafuta pesa. Hautaki kijana wa kupaka rangi? Sitaki kijana wa kupaka rangi, niko na kijana kwa nyumba. Jumi natakanga hizi vitu bigi bigi. Hizi bigi bigi uwezani. Natakanga hizi vitu. Hizi uwezani. Hiyo ni poa. Hapa ningeweza kupenda kutoa photocopy. Saizi ningeangalia hivi kombie. Hii ni mali safi. Iko hapa dono phase 8. Mali safi. Dono phase 8. Huyu ni manzi wa dono. Ni kubaya. Cheers bana. Kingboy Child. Umeoa ama hujaoa? Mi bado niko na wife. Lakini bado. Ai bado sijafika. Usiweke utani hapo. Hapo sijafika. Sitaki kuchoma. Mimi bado sina. Tuje mko mpango wa kambi kwa ajili nayo. Mpango wa kambi inakuanga tu. Kwanza hizi kumaliza kuzoea hizi pikipiki hizi. Unaweza fanya tu sawa na familia yako. Ba. Kingboy Child, unaweza kucheza tu kwa mboka kwa at least kwenye wataingia YouTube naza kuangalia tuone vya shida kusaidia kama hiyo lingana na hii ubigi yako ama yes, ama tukolewe ni wamekonda hizo zote kamekonda lakini kako tight strong dude kafunga baka tai nasikishika nazidi baka eti shimo ni shimo hata ikiwa bigi nilipenda poko sana ndo maana nimekonda nilipenda shimo sana ndo maana mi upeo isingekuwa boy ningekuwa mama shani isingekuwa pedi ningekuwa tu malali tamani kuwa mzungu akawa mzungu tu alipenda shoti moja mi upea mpaka po hiyo iko sawa weke na udito
kabisa manze. Hiyo iko sawa. Kanisura fako chapia magizani. Kanisura fiti chapia kwa mtashimo ikiwa bigi nyorea kimangoto balala buza kava kwa za corona kishada kibigi kamo ziza bakora na hanga meja hiyo maji ya limao katoto kamebeba hanga bigi ya pilao na mina kacheza kimangoto kakarao kingwa maboe mina penda vitu bigi na cheza kimini mina cheza vitu vyangu vitu bigi doi Hey, what's up? Let's make some noise.